aje, this is your girl Femi One, Femi Uno, Mama Deyas, Mama Yao, na leo tuko Ololo, tuko Kaloleni. We are shooting our new music video inaitwa Nyokonyoko featuring Boondocks and Mbithi. Tuko Ololo, mnaona tuko kwa mtaani ni nini, video shoot zinaendelea. Wasee wame come out, it's been an amazing day. Hopefully you will get to enjoy this video. A very big shout out to everyone. Make sure you subscribe to my YouTube channel. Link iko hapo down. Nyoko nyoko. Hey, ni kijana rongo hapa Mr. Tanio. Cheke manzetu kwa hapa hivi Ololo, manzetu na shoot video fulani hapa na Femi. Kuna audio wa Muranga. Ikona hapa hivyo Mbithi manze. Inoma mbae, nituwa nyoko nyoko. Manze, mcheki ngoma kikam YouTube manze mkaitura ada manze. Ngoma inoma mbae. Yani ni Boondocks. Una mix hapo voice ya Mbithi na Femi. Ni Femi Uno. Namo manze. Niko gale, niko ba. Alafu extreme kiingia na waskan kikishika kikolo kipitisha watagwan. Alafu extreme kiingia waskan kikishika kikolo kipitisha watagwan kahukufunzo na madhako buda utalan mbogi inatatisha makombora za Saddam. Oya oya eh oya oya ah genge la Boondocks hapa Mr. Rieng Mr. Tanio genge la Boondocks Mr. Shuka madam alafu niko na mbogi yangu hapo manze cheki sauski tumemaliza shoti ya kwanza hapa manze sini ya kwanza shoti ya kwanza yes. Shot ni mingi, si moja. Check big shout out to FemiOne hapo manze. Manze big up. Na watu wa mtaa, yeye mtaa Ololo. Unakuwa unasema big up nini? Unasema big five. Unakuwa kwa nini mko nyoko? Unataka unasema big five. Tuko na freelancers hapa ndani ya nyumba pia. Freelancers kubwa sana. Freelancer hapo manze. Followers manze. Social media. Nolito kwa hapa hivi big man manze. Yeye simu yangu inalia, najua. Check big shout out kwa wase, wewe ndio Shakur. Mic hapa hivi ni design amgori mbaya sana, ni mic stylist mbaya. Eti mko loko mibusia boda boda eh. Tupokini toka nyoko nyoko. Yo, what's up, it's your boy the best world again, the baddest stylist in 254. So hapa tuko shoot ya Mbithi kan. The Kamba boy, the baddest rapper in 254. Manze support Kenya, support Kenya. Enda pale IG, follow my page, The Best World, at @DEE_best_world. Na leo nimetembea na co-stylist wangu hapa. Yeah, Felix Omanga, unaweza follow Felix Omanga, IG, bad style, bad things. 254 manze tumeamua, kill. Yeah, manze, respect. Naona cheze ya diro, una marol, ay, mina cheze ya kilo. Juwe ni smarter, nda kucheze ya kiyo. Nina office, kuja kwa kesiyo. Uko 50, mina kwa kia kiyo. Mongo zano, mtongo zano, mkutano, cheze vano. Niko vale, niko ngano, nina ngori, kako galo. Hey, what's up? Mbithi, the Kamba boy. Kwa in the streets of Kaloleni, tumepiga look. Mi na woman wang mine. Vibaya sana. Video inaitwa ngoma inaitwa Nyokonyoko. Nyokonyoko. Watch out for it. If you're watching this, it's probably out, so subscribe, like, share, spread the love. Kuna woman anaongea na menzi hapa. To Johnson Chalo. Ndio tunataka kuanza, I think since zangu. So things niko colorful as always, the Kamba boy happening. Yeah. The day is great so far. Shoot is great so far. I think from the time Gomel gonna make you, I had a feeling song would be big from the minute. Movie like the same energy to not communicate to get record. It's the same energy at the final, like Kiskiza Ngoma Kitoka. So energy is communicable at the end of the day. So yeah, I'm looking out to Bitukubwa, super Kamba boy.
galaga amegaragas chora saba wacha mimi dare ras cheki legi setu tukipasa pasa bogini ya kangundo si ya guli gaza super kamba kila ina genge toni wea ni kwa nanga kuo tutapeke toni DJ Lighter na wakata kipema peponi. This is scene 2, the last scene. Tuko na DJ Lighter kang kang kang. Tuko na Mbithi. Tuko na Mbithi kama boy stay woke. Jeshia stay woke imekuwa represented kwa genge toni nini nini. So tuko hapa ololo Odi. Tuko na Odi wa Murang'a hapa na panguzo viatu. Oya oya oya. Odi wa Murang'a hapa hivi. Mr. Topo Topo, Mr. Majambo. Show. Sina cheki. Na tuko video shoot ya Nyokonyoko. Ha? Featuring FemiOne, sunajua. Na Mbithi. Ati leo tusiti za ngomongo. Leo tunachomo na FemiOne. Shiko FemiOne, mimi niko sawa. Na panguzo kakiatu hapa hivi mdogo mdogo. Eh, na tutaki manyokonyoko. So, nyokonyoko, nyokonyoko. Bogi inachachisha makombora za Saddam. Yeah, make sure you subscribe to our YouTube channel, nini nini. Yeah. Bogi na dunini inachachisha makombora za Saddam. Bodi jinga kubwa kama turi ya Vera. Sidika lai kukure da mina daihela. Imboko si free, kaza wale mafadhela. Manjoti haditi, nilikuwa kama gera. Bidi wangu wenda mjei mpaka Jericho. Johnson Chalo hapa. So as you can see, tumemaliza shoot ya FemiOne na Mbithi na X-ray and Odi wa Murang'a. I think the name is Nyokonyoko. So it was a nice experience, though very hectic. But tume come up na visuals poa sana, kali sana. So expect the best, the very best. Ni video kali sana, so we tulikuwa na some challenges, as you can expect, anything involving so many people. Sijui wana chant nini sahi, as you can hear. But we had a great experience. Thank you very much. Domi wende ya papet kwa kando ya pango.